Mimi kwa majina naitwa Tadei Shirima. Ninajihusisha na system plumbing system hasa kwenye mfumo wa maji safi na maji taka. Ni kweli kwamba kuna mfumo wa maji taka mpya umekuja unaitwa Amali Waste System. Ni mfumo mzuri sana kulinganisha na mifumo mingine. Kwanza ni mfumo ambao hauna chemba na kimuonekano ni mzuri. Kwa sababu hauoni chemba zile inspection chemba kwenye mizunguko ya nyumba yako. Na pia ni mfumo ambao kwenye gharama unapunguza gharama. Kwa sababu kwenye chemba kuna gharama kubwa. Kwenye kuzijenga, kumlipa mtu wa kuzijenga na nini. Kwa hiyo ina save zile gharama za nani. Lakini pia ni system ambayo haitoi harufu. Yaani uwezi kukuta umekaa labda sehemu mnapiga story kuna harufu mbaya na nini, haiwezi kutokea kwenye system. Kutokana na kwamba valve zake ni automatic. Inafanya kazi pale ambapo zinahitajika kufanya kazi. Kwenye wadudu, hii ni kiboko kwenye kuzuia wadudu. Yeah. Kwa kuzuia wadudu inazuia na sio wadudu tu, hata maji. Hata kukitokea mafuriko sasa hivi ni system ambayo haiwezi kupitisha maji kwa sababu kwenye zile access zake ama kwenye ile mifuniko yake kuna raba. Naam, tunatumia raba ndani na pia nje inabanwa na skuku, kwa hiyo inakuwa tight sana. Kikubwa sana kwenye faida kwanza kabisa kwenye ule mfumo wa zamani unapojenga chemba ya cement baada ya muda fulani itakulazimu kurudia kujenga tena kwa sababu cement inachoka. Yale maji yanayopita ndani yake ni makali, kwa hiyo unakuta ile njia mwisho wa siku ina nani. Lakini kwenye mfumo wetu kuanzia ndani unapotoka kwenye choo mpaka inaingia kwenye septic tank haigusani na cement kabisa. Inapita kwenye plastic mwanzo mwisho. Kwa hiyo hakuna kitu chochote, hata wale watoto wanaoingiza mawe kwenye chemba, anaweza mtoto anaingia anafungua chemba anajaza mawe anajaza nini, kwenye hii haimruhusu. Kiukweli kwenye huu mfumo, hii pipe ya milimita 110 ni pipe kubwa sana kumudu watu wengi. Hata kama ni kwenye apartment, kwenye hii pipe ni kubwa sana kwa kumudu wa watu. Kwa hiyo huu mfumo ni unatosha kabisa kwa kutumia pipe hii.